Mimi kutoka kule Bonde la Ufa, Elgeyo Marakwet County, nimekuja hapa na timu yangu kuhakikisha kwamba wabwani wako ndani ya BBI. Si ni kweli? Na nataka niwaambie wageni ambao wamefika, conditions ni mbili. Ya kwanza, heshimu Rais Uhuru Kenyatta na baba Raila Amolo Odinga. Ukiheshimu hao wawili ndio utakaribishwa BBI. Sawa sawa. Kwa bwani oe. BBI. Asante sana. Asante sana.